Mfumo huu wa IDRAS ni mfumo ambao unasimamia kodi za ndani kwa ujumla wake, na watumiaji wake ni wadau wa ndani ambao ni watumishi, lakini pia wadau wa nje ambao kuna washauri wa kodi, kuna wafanyabiashara, kuna wakaguzi wa mahesabu. Mwenye simu atatumia, mwenye kompyuta atatumia, mwenye vishikwambi atatumia. Kwa hiyo uko very friendly, anatumia vyote hivi. Kwa mfumo huu ni rahisi, anaingia tu kwa kutumia TIN namba yake, anapata access katika maeneo yote. Kwa hiyo ni mfumo rahisi na rafiki ambao hauna usumbufu wote katika kuutumia, na hata stability uko vizuri na una process haraka. Tumeujenga katika kuongezea uwezo ili kuhakikisha kwamba huduma zile zinakwenda haraka, ili mfanyabiashara asipoteze muda mwingi kusubiria huduma mpaka itakapokuwa imepatikana kwenye mfumo. Badala yake atumie muda mfupi apate huduma akaendelee kufanya biashara yake. Viwango ni utaratibu wa kisheria. Kwa kama kodi ilikuwa inatozwa kwa 30% itaendelea kuwa 30%. Tunachokizungumza hapa ni kwamba mfumo huu utatupatia taarifa pana. Kwa hiyo tutatoza katika usahihi zaidi kuliko tulivyokuwa tukitoza hapo awali, lakini kwa maana ya viwango vitakuwa ni vile vile. Na mimi naamini kwamba huu mfumo unakwenda kuleta matumaini kwa wafanyabiashara wa uamini na wautumie, kwa sababu unakwenda kuwapunguzia adha. Majina yangu naitwa Pendo Lucas, niko hapa na mwakilisha mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Kwenye mafunzo haya ya TRA, kwanza tunamshukuru sana kamishna mkuu wa TRA, lakini tunamshukuru kamishna wa mafunzo ya ndani wa TRA kwa sababu mfumo huu ambao wameuanzisha, sisi wafanyabiashara tuna imani kubwa sana kwamba utakuwa umeondoa kilio na malalamiko ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakilalamikia huko nyuma. Kwa uwazi wa mafunzo haya yanatuletea mfumo mpya ambao mfanyabiashara utaweza kujihudumia mwenyewe, lakini pia utakupa uwazi wa malipo yako na kile ambacho umekitumia ndicho utakachohitajika kulipa. Rai yangu kwa wafanyabiashara ni kukubali mfumo huu na kuendelea kuwasapoti TRA kwa kile ambacho wanaonekana kukifanya kwa wafanyabiashara. Wanatumia gharama nyingi, lakini wanajitoa sana kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anahudumiwa kwa ukaribu bila kuonewa na kufanya kazi kwa weledi mkubwa. Lakini pia tunawashukuru kwa sababu kodi yao imekuwa sasa hivi kodi rafiki. Sisi kama wafanyabiashara hatuna mgogoro kabisa na TRA. Zamani tulikuwa tukiona TRA tunakimbia na kuanza kufunga maduka, lakini siku hizi tukiona TRA tunawaita kwa sababu ya kwanza wako kirafiki zaidi, lakini pia wanatuelimisha kuhusu kodi, na hata kama hujalipa kodi hawana mgogoro na wewe, utalipa kwa kiasi na kwa muda na kwa kiwango kile ambacho umekitumia. Hivyo nawapongeza sana tena sana kwa mfumo huu ambao wameenda kuuanzisha, ambao sisi wafanyabiashara tunaamini kwamba utakwenda kujibu mahitaji yetu yote tuliokuwa tukiyalalamikia kwa muda mrefu. Majina, mimi naitwa Alex Meksengo, ni tax consultant kutoka Navid Financial and Tax Consultant Makumbusho. Mfumo mzuri na ni mfumo mpya kabisa kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo nadhani utawasaidia pakubwa kwa sababu ni mfumo rahisi, unafundisha na wafanyabiashara wengi sana wamejitokeza katika kuhudhuria kongamano hili. Kwa hiyo nadhani kwenye mapokeo ya mfumo huu mpya tofauti na ule wa zamani, huu kidogo umeonekana ni rahisi. Japo unaonekana una complication nyingi, lakini utakuwa ni rahisi kwa wafanyabiashara kwa sababu kila kitu kipo online. Yaani kujifunza ni rahisi, kufanya kazi zake pia ni rahisi. Matax consultant, wafanyabiashara tofauti, wahasibu pamoja na wadau wengi wa kodi wameweza kuhudhuria katika kongamano. Kwa hiyo nadhani ni mfumo mzuri sana na tunatarajia mazuri. Mfumo wa IDRAS ni mfumo ambao umekuja kujibu maswali mengi kwa walipa kodi. Mimi kama mhasibu ambapo kila mwisho wa mwezi naiwakilisha kampuni kufanya filing za VAT ambapo zinatusaidia kutoka kwenye manual kwenda kwenye automation. Tuna file returns za mwaka, kwa mfano financial statements zetu za kila mwaka tunazifile kwa kutumia mfumo, na vivyo mfumo unatusaidia kufanya kutengeneza urahisi wa kufanya assessment ya corporate tax ambayo tutakiwa tuilipe kila mwisho wa mwaka. Mfumo unaondoa vishoka
unaondoa tax consultants wengi ambao ni fake. Kwa hiyo kama uko sisi wahasibu ambao tunaziwakilisha kampuni zetu, utakuwa unatusaidia kurahisisha kazi. Kwa hiyo kampuni haiwezi ku outsource kazi nyingi, kwa sababu kazi nyingi zitakuwa zinaishia kwenye mfumo pale ofisini. Mimi na washauri wahasibu ambao aidha wako mkoani au ambao wako kwenye taasisi binafsi kuhakikisha wanauelewa huu mfumo vizuri, na kama hawajaelewa wanaweza kaingia YouTube wakafuatilia, bado watapata majibu sahihi ya hizo training zinazoendelea hapa TRA. Mimi ni mhasibu mkuu wa kampuni inaitwa Yongda International Energy Trading, ambapo nawakilisha kampuni yangu kwenye masuala ya kodi na masuala yote ya kifedha. Sisi kampuni yetu inadili na uchimbaji wa makaa ya mawe. Naitwa Neema Grace Protas, ni mhasibu msaidizi wa Pweza Finance Limited. Safari hii mfumo huu mpya utakuwa mwepesi kwa sababu access nyingi ambazo ilikuwa mpaka tuende ofisini kwao wametokea kwenye system. Kwa hiyo tutakuwa na ule wepesi kwamba vitu vile ambavyo vilikuwa ni vigumu kwetu kufanya kwa sisi wenyewe tutaenda kuvifanya wenyewe kwenye system, tofauti na tulivyokuwa tunaenda ofisini kwao kila mara. Lakini pia mfumo huu umekuwa na vitu vingi ambavyo ilikuwa vingi ni mpaka tupige simu tuulize, lakini kwa safari hii vingi vipo pale kwenye mfumo ambavyo kwetu inatuia rahisi tukiwa tunavihitaji. Kama mambo ya tax clearance ilikuwa mpaka uende wakague dokumenti zako uanze kuapply, lakini safari hii una apply tu pale pale, wao wanavuta vitu vyao wanakagua wanakupa tax clearance. Kwa mfumo huu mpya kwetu umetuia rahisi zaidi.